Kwanza mambo ya tenge ni mazito sana, na si tenge peke yake, kuna tenge na kuna Ali Mwasahu. Mimi yanga nasikia uchungu sana vile hii jambo limewekwa, ndio maana nasema ni la kisiasa. Hii mambo ya Bruce ni mambo ya kisiasa. Maana kama ni kweli mwenye ambao anaimba Justice for Bruce ndio moyongoni mwa wale waliomfanyia tenge kile kitendo. Niko na video hapa, inasikitisha sana, ambapo video hii tenge alitandikwa kiasi ya yeye kupoteza mpaka ule mwili aliokuwa nao. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ugaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu, ili tutakapo post chochote utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama. Nashukuru sana kwa wenye wanaweza kutusupport hadi mahali ambapo tumeweza kufikia hivi sasa. Kulingana na ile story ya Bruce Chawa 001 kuweza kufanyiwa, kumeweza kuibuka na mambo mengi sana. Mambo mengi yameweza kuibuka kwenye hii kaunti ya 001 pale ambapo Amal Sonko 001 ameweza kuibua mambo ambayo yanaweza kutendeka humu kwenye kaunti ya 001. Huku akiweza kusema kuwa wenye ambao wanaweza kudhulumiwa kupitia kwa vitendo mbalimbali, wenye wanaweza kufanyiwa mambo mabaya yenye yanahitajika haki huwa haiwezi kupatikana. Ameweza kumwongelea pale tenge akisema kuwa hadi wa leo tenge aliweza kupigwa kulingana na mambo na siasa, lakini hadi wa leo hajawahi pata haki yake. Amal Sonko ameweza kusema yeye hawezi kukata Bruce kuweza kupata haki yake, ila tu yeye anaweza kupigania wale wote ambao waliweza kupatikana na vitendo tofauti tofauti waweza kupata haki yao. Kama unavyojua Amal Sonko ni yule mwanadada ambaye anapigania gavana Abdul Swamad kuweza kufutwa jina lake kwenye kile kisa ambacho kiliweza kutendeka kwenye hii kaunti ya 001. Pale aliweza kupigwa interview na mwanadada mmoja kutoka Sawa Media, Faith Brandi, akaweza kuelezea kile chimbuko ambacho kiliendelea kuanzia kile kitendo chote ambacho kueleza kutendeka kwenye hii county 001. Na pia akaweza kuwasii wana Mombasa wote waweze kupigania haki ya Bruce Chawa 001, pia waweze kupigania haki ya tenge ambaye nasemekana aliweza kupigwa kulingana na hii mambo ya siasa. Alianza kuongeza pale akasema wanasiasa wengi wameweza kuingilia hili jambo kuweza kujinufaisha wao wenyewe. Shukrani sana. Karibu. Mambo ni mengi. Muda mchache dadangu. Aha, mambo kuhusiana na tenge kuna endaje? Kwanza mambo ya tenge ni mazito sana, na si tenge peke yake. Kuna tenge na kuna Ali Mwasahu. Mimi yanga nasikia uchungu sana vile hii jambo limewekwa, ndio maana nasema ni la kisiasa. Hii mambo ya Bruce ni mambo ya kisiasa. Maana kama ni kweli mwenye ambao anaimba Justice for Bruce ndio moyongoni mwa wale waliomfanyia tenge kile kitendo. Niko na video hapa, inasikitisha sana, ambapo video hii tenge alitandikwa kiasi ya yeye kupoteza mpaka ule mwili aliokuwa nao. Na alijaribu kutafuta justice yake hakupata. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mombasa tunaomba kama ni justice. Hii ndio maswala aliyomtokea tenge. Kidogo kupoteza maisha yake. Na unadhani kwa nini alipigwa hivi? Alipigwa kwa sababu ya chama, na yeye ndio mwanzilishi wa chama cha UDA. Mimi ningependa sana Rais Ruto anisikie. Tenge amekuwa mwaminifu sana ndani ya chama cha UDA. Ndani ya hii Mombasa. Amebrand kila kitu chake kwa pesa yake mwenyewe. Kwa sababu ya kumpenda Rais Ruto. Lakini kulingana na hawa watu waliokuja
ambapo walipelekwa na tenge kule, wakaja kumgeuka tenge, kumfanyia tenge madhila yale aliyomfanyia. Wakaona haitoshi, wakarudi tena kwa Ali Mwasau. Ali Mwasau alipigwa marisasi karibu na nyumba yake kabisa, kiasi ya leo Ali Mwasau mkono wake umekuwa mlemavu, anachezea risasi ndani ya tumbo lake, sidhani kama hata ametolewa zote. Ulemavu alionao Ali Mwasau umepitia kwa hii siasa. Je, kama mimi naomba tu kama mwananchi mkereketwa wa hili jimbo la Mombasa. Mimi napenda kitu cha ukweli. Kama ni justice, ningependa sana hakimu wa hii Mombasa. Sisi kama wapwani, kuna justice amkututendea ya tenge. Masiaidi walishughulika na historia kanyamaziwa. Kuna justice atakupata ya Ali Mwasau. Na si ati hakuna evidence, kila kitu evidence iko, lakini kanyamazishwa. Basi kama mta prevail justice ya Bruce ya kihaki, lilai a straight way. Na sisi tunaomba vile vile justice itendeke kwa watu watatu. Itendeke kwa Bruce, itendeke kwa Tenge, itendeke kwa Ali Mwasau. Without that, without that, us as a Kenyan, hatutakubali uamuzi wowote ule. Kwa sababu mtakuwa mumeeka siasa ndani. Kwa sababu Tenge ni mkubwa, ni mtu anayeheshimika ndani ya Mombasa hii. Ali Mwasau ni mkubwa anayeheshimika ndani ya jimbo la Mombasa hii. Kwa hivyo tunahitaji justice kote kote. Tutakubaliana na nyinyi. Msitake Mombasa kukawa na uadui. Mombasa ni nchi ya amani. Mombasa watu wanapendana, lakini sasa kumekuja vuguvugu la moto. Mnataka hii Mombasa iteketee? Hebu jaribuni kutazama hili swala na mliangalie kulitatua kivipi. Maanake tutazidi kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Kina tunaomba hapa ni justice for Tenge, justice for Ali Mwasau. Sina mengi, ni hayo tu. Na labda unaweza kujua tu wale ambao walikuwa wamehusika kwa Tenge na Ali Mwasau. Hata Tenge mwenyewe alisema jana. Sijui kama iko hapa, alizungumza. Yeah. Ni washirika wenzake tu. Alizungumza hapa Tenge. Iko wapi? Na wakonazo hawana siasa yutu nafanya. Ni fitina liwa fitina. Wako kwa chama kwa njile kuruga chama. Hawako kwa chama hindi ye awani. Wafatiliwe vizuru wa chunguzwe. Si wana chama hindi ye. Ni watu wakuja kulivuruga hindi ye Mombasa. Mbeo sikuli gani kutujua? Niwa najua chama picha zile pane ete na kitu. Pane mekunjika. Mbeleka tana ni mara tatu. Niachene kila hina alesi. Mbona anasema so watu ambao wako huko? Hapana. Yaani chenye nazungumzia ni kuhusiana na HOH. Oh, okay. Ambapo ni vita vya kwao. Hata jana Tenga ametoa video akisema kwamba mimi leo napitia hii shida kwa sababu yako wewe. Hata mimi nilipigwa. Nikaumizwa. Na sikusikia kiongozi akiongea hata siku moja kusema na nilikuwa katika kambi yako. Na nilipigwa, nikaumizwa, na hata ni wewe tumeandika ma statement na hakuna DC alifuatilia hata hiyo kesi hata siku moja. Hadi leo nimeumizwa, hadi nimefika kwa hali hii. Nilipigwa na nikapigwa vibaya na kila mtu aliona video. Yeye ndio alihusika ambaye anapiga vigelegele na vilerehere pa hapa na pale. Kwa hivyo nataka kumwambia kama anataka kupambana kisiasa, vaa njuga, sisi ni wanaume tupambane kiwanjani. Hii mambo ya kike kufuatana nyuma, tuache kufuatana nyuma nyuma. Tapelekana kisiasa, sisi ni wanasiasa. Twende kisiasa, lakini mambo mengine tukutane baadaye. Tunasema sheria ifuate mkondo wake. Mohamed Hussein kama ana makosa ashtakiwe, na kama hana makosa aachiliwe, aende nyumbani. Hata mimi nilipigwa nikaumizwa na sikusikia. Huyo ni mheshimiwa Tenge. Yeah, it's so sad. Labda unaweza kuambia nini watu wa Mombasa? Mimi ningependa kuambia watu wa Mombasa, tuwache ubinafsi, tuwache ukabila, tuwache siasa, tupendaneni. Tuwache kuchochea moto juu ya moto. Simameni na haki na ukweli. Mombasa ya zamani ilikuwa ni nzuri sana, lakini sasa hizi mmetia siasa sana. Mmetia dhiki, mmetia chuki. Tuacheni hizo tabia. Tu wewe naendelea tu subscribe kwenye channel yetu na pia uweze kutufollow. Tutakuwa tunakupatia uda kuombea unaotendeka kwenye county 001 na pia nchi nzima na pia ulimwengu mzima endapo utakutokezea chochote. And guys, endelea tu tusikize chenye Amal Sonko aliweza kusema pale.